majina naitwa Wanja Washira. Mimi ni manager wa Sure Bakers Company. Na feel inspired sana. Pia mimi inanipea hope that siku moja pia mimi nitakuwa mtu katika maisha. Interest nipata juu nilizaliwa kwa hii kazi, nimelelewa kwa hii kazi. So kazi yenyote najua ni TV pekee. So nimekuwa nikiipenda. Mimi nasomea ualimu wa hesabu na biashara. Na hizo vitu tunafunzangwa kwa biashara na letanga huku kwa hii biashara yetu. Na iletanga kwa njia ya tuseme tukisoma sales and marketing. Nakuja naelezea mzee vile tutafanya, vile tuta expand market na how to curb those challenges zenye tunaface. Na pia part ya production na muambia hii machine tunaweza nunua, hii machine nyingine hatuwezi. Au hakuna watu, tunaweza ongezea watu hapa. Hivyo vitu kama hizo. Tuna Google ama tunafanya research from other companies zenye ni kubwa kutuliko. Ya, tunaona chenye wako nacho, then chenye tutaweza kununua, tunanunua.